mheshimiwa, habari yako mzee? Yeah, nashukuru sana mzee. Poa mzee, baba usalama upo? Usalama. Ah, hali ya hewa na mapokezi unaona vipi? Ah, mimi nafurahi sana na nashukuru sana. Yaani tukiendelea hivi mzee, yani nawapa miezi miwili tu tutakuwa mbali sana. Yeah. Na kuna watu muda huu wanakuwa na tu ila hawawezi kuelewa faster ni kipi ambacho kilikusukuma au kicho kuvutia hadi kuanza kurudi nyumbani siku ya leo. Yeah, kitu ambacho kimesababisha kwanza nirudi nyumbani ghafla tu ni kwa kusema unajua mziki wetu sasa hivi tumeshakuwa na move kubwa sana. So inabidi tuongeze nguvu nyingi sana. So ikabidi nifanye nini? Nifungue tu studio ghafla tu. Yaani ilikuwa surprise kwa nyewe wote, kwa Warundi wote, yani ghafla unafika vile surprise. So nikaona siwezi nikailaunch mimi mwenyewe sipo. Nikikuwepo itakuwa na nguvu zaidi, unanielewa? Kama hii ambayo nyewe wote mko hapa, yani ndio nguvu. Yani naona kama studio yangu kila kitu kitakuwa fresh. Asante. Na kuna stories zinasemekana kwamba producer anakuja kutumika kwenye studio yako na atabakia ni Yogo Beat. Je, ni ukweli? Ya, yeah, kiufupi ni ukweli kwa kusema ndo huyo hapa mzee baba mnamuona, ndo mkali wa mahiti, ndo ambaye katengeneza No Love hadi mumsikie Sakubie awe kwenye sauti yake ya kawaida na utofauti mkubwa sana na Feel Off nani leo. So ndo huyo hapa na ndo producer ambaye katengeneza nyimbo nyingi tu hiti ambazo mnazojijua nyi kwanzia wakina Ruby kwenda wakina The Mafic nani leo. Yani ndo producer ambaye anatengeneza kazi zao. So kivyangu mimi namwamini sana na akikuwa hapa kuna vitu vingi sana atawajuza wengine. Na trust nobody, tuitegemee kwa audio tu. Video tutapata lini na nani atatengeneza? Yaani kiufupi mzee baba hapa mnaniona, yani nimekuja ndo kuharibu. Yaani kila kitu kipo tayari. Yaani nikikusisamisha kifungue tu simu yangu nikuonyeshe kidogo mzee, hautakubali mzee. Yaani kila kitu ipo fresh. Yaani mimi nipo fresh tu sana. Mimi ni Jeshi. Nashukuru sana ndugu zangu, tuzidishe upendo na twende mengi tutaongelea mbele huko. Asante. Poa mzee baba. Poa. Nakubali. Usisahau kusubscribe, like na comment.